Charlie.
Sasa kuno chama. Chama sasa kwanza nini? Eh? Sasa kwanza nini? Tuze bonde. Kuno zani? Tuze bonde. Tuze bonde. Kuno karao. Eh? Mebori. Mebori ni bapi? Ora hii chama lokuba sirika na chefa abandika. Tutaora nini? Uri msoja here. Eh? Siwe. Ora basi na chefa na ba. Wana sana wana wale gogo sawa. Uri msoja here. Tara chokwa chako bozi bacha chokwa mapena uvetone uri msoja here. Uri msoja chokwa di. Eh, we are about women anyway. Fashion. Ndira kutira kubatsira. Mane sasa tiba yapana pesa. Ndati uri msoja here. Kwatira na mwezi mingana. Kupi. First number, comrade. Right, comrade.